Olero ni konti yito ya wazire vitu malami nzazila Numba ni ii malami nzazila Wilka ulukadalni Hassan Abdurrahman Yidisa ahay ويوفيني سويدة سي كل أمور تشيكر وهو أبو نايك عاك وطليني نجين سي دوالة سينا أوبي نجيب موي وشيرا Mtu takuwa tatambua kwa moyo wa shila watu wetu wa washire mjitu na paheri Takulero warsha mape kwa doa masali nda mtamini kwa huwa nafanya watu 50 ila watu 100 kazi sababu kitu hicho ni khiasi irebelo Lakini inayowa hapa maana ya sukari kolostor kila maradhi hapa hanuoni maana ya hapa na kinenroa هور زموزنا كنت عاوني كو كل فجر منا كو اتروها النعمة أولي تشي مين تي وانت راميني بونا تروانا تواخشي كمان وادوا كسبب حتى سكمو يتروا كونوا كواو إلين كركا تي في وابينا وانا كودرا مصلحة مدن يا وانت راميني نيني ريسرو وانت ويت راميني تزخشي كمان وانت ويت ني ريسرو كاندا مانا Kumoi kakasani mini masari ifanywa bresa ata apa lame na awo ni mnima Wana wako isa mini ni wote hina za gari ta wana potente ya tako sharia ya andira ya tako chitu Na andira upita hayawane na wanazi ya baha ya kadroyo kwa taito kwa itadibu yo Sivi bara wale na kinetra programu shika siasa chimziareto sultani vitu Hassan Abdurrahman Hinda baadhi yae miaka mingi kwa takuya karkanti ya mini katike ni moi karka wazere awaje hupisu wa mbele kozi zao hukasowa karka ahlie na karka karaba ni moi na heshima kwa wanamini baadhi yae kuya karkanti ya mini katike marakanda china mambira igema karkati vibarawa Chambire baadhi ya wakati mingi tukuya karka mini katika rero ile karka ahli yako hamasa yako na furahazo derensitei baadhi yawe kwa kumagani miaka mingi Wallahi mi jawabuza shfungura shpona nafasi takinenza hata kesho kuwaziza mi maale malami zazila niro khalbi antoi furahiro maana shkumbuka hata hula maana chivona si mini tusai wero sura na neema ziko mini katike mtu ilo tahtamburo maana itakinambira ahli shaka ina latowa khalbi maana ya mujitu mandikilo 60 hafika 40 mtiyinu ndoni maana ya wantu vitu wanto furaha ahli wante sawachi ya wene munawar china abdikapo wante sawachi ya wene kula jira shpise nenze sukuni nrimu dula remoe nrimu ntano nafo ama nrimu ikumi neema maana ya ziko khudari kula mahala chingira takuyawa tanama zimo ziko mabori vene mabori mamo njiro masku njiro samin rero na kuona ni nondrila kama konde nondrila miaka kama kwa mimi kwa Amerika ntozire kondrola la mna ilo nti ini nema wa ndoni ahli wante na yowa maane wa ahli wante na maane takinambira ndoni welcome Asanta shukran Sultan Hassan Abdurrahman Hinda baadi yawe kuwa miaka mingi tukuya karkanti ya mini katike lero kuya karkamu iwo wa mbalazi takadira kichambirani wakti kamunasaba ii wakti yawe laziro na isawe lero rudiro chutu gani ii kochawe weno ambo takadira kichambira ibadilishire mini lero mini njavete jabu moe ntofura hiro maana nrere maana mfunge choro ko People ningiro maana pepo la mujitu tola neema soo kana yitu ije maana kama makina maana uvuziroa kamigazi khingiro mato kana mazi maana dawa mato mtu shtiro mishtira dawa mato mudame kwa korombos nile apa dawa onte latire maana latega sedena ari ma la ibohori latiro
سايو معنى النعمة زيكو أبا سخادرخ كواتا أهلين دوني تكينابا دركاني منتو معنى أبا السوفو أتان دوني مجمو سكنتانو كرانتاني زيرتاني انتزينو أبا زيكو نومو بالي وينو زيانتو ويتو أميني زيكو يايا معنى تكوا كواندوني وكاني wazere wobitu wako karka nti ya amerika na ave ni moi karka wazere wako ukaranto karka nti ya amerika takadira kichambira wazere wako nti ya amerika rero karka nti ya woyamini chitugani chiko chasi takadiro kuhada ambo we rekara ayo takadiro kichambira chao wa shikililo wanramini rero wakadiro kurero kutilu matoa wanramini mbele ya kandra jabu moi sempere sitakuwa mahtisha kaisa kula wantu wetu wandirani maane wantu wengi sio kwa dirshia dibu ningi wantu wetu la zandirani wantu wetu wasaidire na moyo wa shira mtu takuo tatambo kwa moyo wa shira wantu wetu wa shira mjito na paheri lakini inayowa hapa maane sukari kolostor kula maradhi hapa hanuoni maane hapa na kinenroa huru zimuzi na kuntawanyiko kula fijiri mena kwa taruha neema awali chio kwa neema hii iko isandoni nani neema zidikane takinambo kinini hanini watu wengi wako hada moyi wa mini suo kana mii mingine kwa sababu mii mingine yote wenewe wawashire moyi wa mini wenewe hata isa tawakuwaka kara iyo takadira nini kichambira watu wa mini inakuwa rebo moyi wao chiza kushikira chintu watu wetu haburbushi chintu watu wetu wa mini huwaka chintu takushokiwa maana absizao tuningi maana lakini watu wetu numba bahi ndoni da masterani mini kwa amani takinambiro ndoni ahli si shakisheni inayowa kahima hema mini ni wenewe huwako isa iwashila mini so mini yani chiwo wazere barafu hizo wasiathirike ndoni mara moja hapa ndoni kahima hema watu wazere wa mini wako karkantiza ibanyani nawe ni moyi karka wazere abo shtakadira kwa hadayi ko chindo chao wutusulu wakshika rero wa ajizizo kushika ambo maana wala lilo chao sulu kushika mini katike mithari kana mini takulero warsha mape kwa hadua mathari nda mutamini kwa uwa nafanya watu 50 ila watu 100 kazi sababu chitu icho ni khiasi irebelo wala ya kanda watu wetu wonte nazo pesa mujitu wa pero watu wetu wa miwinte ahli yetu amini kula mahala wako Kenya pesa stila chiwona akhlizo sitakuzurata. Iyo nti yitu nasulo pesa iyo shikamana wa anziza wantu maanae kula warsha. Wanasula maanae kiwa amni ahli. Taku dibu ingine apai kwa amni sura. Ndimina kuwono 100% inayowa shifanyini chintu. Mui na kichini nrasi wenewe. Wazere wa mini wako na wo dori la mnagani ichi suluwa kuwa uwa na kutala katarafa kuwaka tia wa mini kara iyo tutakichambilani. Walai wantu vitu wa mini manae warakata vitu hada gol ee sereke sahmi. Manae iyo gol ni chintu dibu hayawani. Musu perekuwa amba mbachi wa jila ngombe asperekuwa hayawani apo hufa. Manae wantu vitu wane wenye shaka ntana dibu unasula amni kuwa hiko. Na apa hiko amni watakuwa kamuyo wa wantu vitu wa mini. Asanta Sultan Hassan Abdurrahman Hinda wabjana wamini wingi wanafakata karka moyo yao na chwa swalata uhada sababu ye kazi raiko wabjana ao wanaksula kurebo wajisawo kuyalilwa kazi maana ibatu vitu wamini watakadirai wabjana wao kuwareba na ingine ya misula kusalata wabjana ao ichwao rero muti wala farukhire moyo wao wala zile itakuwa dibu gani wallahi dibu ningi itakuwa dibu ningi takuwa watu wetu wanta chamui lazila misa lazile kadayura nishikililo maana nire ahli wetu maana baali wingi watu wetu wako na tarafa warsha ishika maneni ni watu wetu ni wenye kazi kana mawarsha ya koncha maana ma kuwa na funguroa tarafu ya tarafa ansi afanyilizo watu wetu chintu watu wetu ni wenye kazi watu wetu amini ahli wako ndirani chofanyiza hiyo wana wetu hawalawi ndira na wana maneno kwa leto debu matarefa no maana sio khiasi yao na sulo na hiyo upato wae muda mujito takuetro kazi itakinizo takadira kichambirani sultani tangu ya sasila tv barawa karkanti ya mini katike ishishire chitu gani lero cha sisi takadira khutil mamata wa antu kuamira tv barawa misile ntrayeko mtu tambulo chintu
mimi maana TV brava watu wafanyao kazi wote maana ni watu wetu amini, lakini sio maana kila mmoja nilishipalishipa maana mimi ni karenta ni khabira khabira, lakini mimi TV brava msile jabu ya ifanyizo mimi sadir ku hada maana kulipa kati chineza maana wapo takuajiza itakuyera hapa, lakini TV brava ifanyizo ihsani ningi jisasi kasizo amba nawe kasizo mini inakuwa kwa furza inakuwa doa na lame ichubakowa itakuleta faida gani kara hiyo kawe kichambira mambo itakuwa itakuleta faida gani wantramini wantramini maana umri wao maana ni wenye kazi ichiwa furza hile jabu ningi takijizidiro, lakini chintu chisaku wako ni adhabu zaidi, lakini mwenye takhtarul kambara furdani, mwenye takhtumochi gango chimu takhtaro, mwenye takindo kazi, mwenye takinizo chimakina, wunti watu yitu takpata kazi ni faida nkuru mujitu. Lakini katara la falame ya shkadiri kwa tajabu moi kakasani mini masari ishfanywa bresa ata apa lame na hao ni mnima wana wako isa mini ni wote hina zagari ta wana potente ya tako sharia ya andira ntako chintu na andira upita hayawani na wana ziaba haikadroyo kwa tajitu kwa itadibu yo. Kwa awa na shina mana wana, kwa shina mana kagari kineza. Wechi wawe mane ntio nafanyirizuwa mane nashinda mananoo kwa adwe takindalini mbele. Sinti zitu malasi chililo mane mara ata wantumia mane hufa. Nazo nikana ziroro lami wantumia hufa. Niyo isishi patraandira wantu hito kufanyirizuwa ni faida zaidi. Na kalsoni ningi itakuwa wantu hito kundirani wante atakuwa. Isa mudami chambiruwa na isa niro. Adhana bambere mina kuyawata miskiti kula mahala suwa zani chiwa apa ibadilishire ndoni dirkani faida hiko mtu yetu amini mtu wako ibanyani wadua community ya wantramini mbona tawakshikama na wadua kwa sababu hata siku moe tu wakuonua kwa wawo ilene karka TV wawena wanakukodera maslaha ambo dani ya wantramini nini ilesero mtu yetu amini chiza kushikama mtu yetu ni ilesero ya kanda mana isa mini saidegela tunangala mimba albamba mimba mbakhdadi nilamna ilo tuantu vitu, lakini ine wananoa wante na nkuna maradiyamo moja na watumora sempere me waduisha wantu vitu amini dibu wa shishuru ni habumoe so ningi moja na watumora fahamanti yao patuwa kwa kuwanti. Asanta kushukura Sultan Hassan Abdurrahman hinda chukupa fursa ya za akiri na kambira wantu wako karkamini katike na wako ibanyani wazele na wantu wamo karka idara ya dublaba, lakini khansa ni wantu amini kawelpe na warakata na tuza watoriba lero takadira kuwa ambira ni dardaramu yawe takuwa po jisawo muhiwao na wabijana wao wako bila kazi jisawo kwa shikira chidu walahi wanafahame maana yae enrelelo enrelele iyo muhiwe inaye na ahli wa muhiwe enrelo iyo parlamani stosho kuwa petika akhiri na khabira yopeke kipakuja ina iyo ililewa ntramini chiti icho wantu wamini wante ni targamoi tuntaku targambari buluna akhdhari ni wantramini tunafahamoe sio, lakini mundu takuwa khabira tunakikuso sichi na miwa paka shtakufa shtamiwa khabarize Hassan Abdurrahman hinda sultani yitu chililo karkanti yitu yamini baadhi ya miaka mingi kuwa yetra kuya Hassan Tariqiye Sultan Hassan Tariqiye zazila karkanti yamini zazila korele karkanti yamini somere skola na chivo na numa anzize kazi wariko alitente hata komere ushuferi zazila hafa ya biruni karibu ya ADC ukorele apo tanguye chihabana isash tampa fursa ya akhiri wae naksulu kumsalima karka dunia kulu na chihaba lahe midibu ningi mpisiro ninzigari kula chintu dibu mini na wakabarize ahli yitu amini kula moi mimbai mochitu na safishe tii na kichini nrasi wa ntramini mui sula kuwa kuwa zaidi watu kufanyirizo chintu ndone ahli isishakishua ni sura ina wantu wa mahildiwani mtii wanashikire chintu wantu vitu salamu alaikum wa rahmatullahi asanta shukran asanta shukran uyu ni Sultan Hassan Abdurrahman hinda lero ilo karkanti ya mini katrike badi ya meaka nasi chimilile kumziyarata karkanubani kake kukoda nae na isa barnamichi ya si chikintaraka telilo wapenzi wa TV Barawa ichimalile hata apa na barnamichi kine telilo ndimi Hassan Abu Awaile fanyizo sahari Munawar Sharif Abu Barkar kamera shishiro Hamza Sharif Ali shpero mkono Abdul Qadir Amin Muhammad Amin Kapo
بونتبيترو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحسنت شكرا سلطاني كشكرا. جاب أخفرها معنى أنني منوني معنى نشوفر هيرو إن إنداني إمبري نوانتو ويتو معنى ندسيو چنزا كوا كاتي جومبو سلا كبربوش إنا سابراتو. أحسنت شكرا إنا قلبو تي في براو. فراحة وانت جينا زفراحة لو